wenu na ujinga wenu huko. Wacheni upumbavu. Hapana pigia mimi kuniambia umekatwa pesa. Mimi ndio narudisha zenye wamekata. Pumbavu wewe. Kana hiyo fale yako huko. Mimi hakuna mahali narudishia mtu ile pesa amekatwa. Mimi ni mwananchi mwenye sina kazi. Hapana wewe askari kunipigia ati wewe unalinda state house, unakula marupurupu ya 500. Unataka nikuongezee 500 mama yako. Wakati mnarusha tear gas, amunipigiangi simu mkiniambia mnaenda kurusha tear gas. Sasa zile mnanyanyazwa kwa mishahara. Na maskari wote wa Kenya wote ni maskini. Wanakaa na line ya Airtel. Ukiona mtu yeyote anatumia Airtel ni maskini. Ananunua tubonge ya 10 bob, anashinda nayo wiki mzima. Mtu anatumia Safcom ndio tajiri. Huyo ni bwenyenye. Kwa hivyo naambia Raila Odinga, maskari wamenituma nikuambie urudishe maandamano. Wameniambia Ruta atakukuta state house kama umekaa kwa kiti. Wamechoka na yeye. Kwa hivyo baba, hii ni ujumbe nimekupea. And that is very very powerful message. This is a serious. Jacaranda, hey! Jacaranda power! Jacaranda ria! Na lazima nitatoa majani. Jacaranda, hey! Jacaranda, hey! Jacaranda power! Mimi nataka niseme namna hii. Nikimalizia. Kwa sababu nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya. Lazima sisi kama raia tuamuka asubuhi tuongee ili sauti yetu isikike. Raila Odinga, watu wale wanasema Raila Odinga ako pale kwa sababu ya interest yake, huyo mtu ni muongo. Raila Odinga ni tajiri hii Kenya. Wewe ukitaka ukisema Raila Odinga ako pale kwa interest yako, enda uambie mama yako, enda uambie baba yako, enda uambie shosho yako, enda uambie matako yako. Raila Odinga ni tajiri na tunamheshimu, na mtu yeyote anapigana na Raila utakufa mbele yake. So wananchi, mimi oya hata kupiga watu kwa ovyo ovyo bwana. Malizia tu mwesha. Wewe ndio mwesha, ongea.